Rose Muthoni, kama uko na unaweza kuja ndio huu Rose. Karibu sana Rose. Saseni. Mimi naitwa Rose Muthoni. But Jambi alikuwa anaishi kunitanoni. Mimi ni aunti yake. Na mimi ni yule aunti mdogo. So unajua kuna ile time na growing up mkiwa pamoja, hakunaga ile difference ya aunti. So Jambi was this big person. She had a lot of love in her heart. And nakumbuka gatu kiwa wadogo, life haikuwa poa. But tungenda kwa kina Jambi, alikuwa na make sure, ara kama mami, unajua mkiwa wadogo food ikipikwa kuna venye mtakagi mokoro ajue kuna peano. But Jambi used to make sure she will give us behind the curtains. And she used to make sure like everyone is appreciated. She's this happy soul. Alifanya life ikuwe a little bit better than it was back then. And I thank God for Jambi. In 2019, she gave me a voice. A voice to say that period pain is not okay. Because all through tuliko naambiwa unajua ukipata period na ikuwe na uchungu, unaambiwa iko sawa. And the day that the baby utapata mto hii, things will be okay. But that day, after I was done a surgery, I came to know it's not okay. Because you can only be imagine being told you have stage 4 endometriosis, and all through you knew it has been okay. I thank Jambi for that. Because alifanya niweze kuambia hata watu wengine, period pain is not okay. So I'll urge this. Kwa kila baba ko hapa, kwa kina chalia ko hapa, ukiona mtu akiwa na period pain, jua si kawaida. Don't take it to be normal. It is not normal. Support that one person. Because Jambi stood for all of us. She gave us that strength to make sure we spoke what we could hide behind the curtains. God our bless Anna. Thank you. Asante, asante. Asante sana, na tukisonga. Kuna, of course, the reggae family. Kama, I mean, I think it goes without saying that by the name Fire Mama, yalikuwa ndani ya reggae kabisa kabisa. Ndani kabisa. Na by the na kuambia concert yangu ya reggae ya kwanza, yendo alinipeleka. Yeah. Mimi nilikuwa nimezoea tu reggae ya kusikiza kwa nyumba. Amenitoa kwa nyumba, kasema ilikuwa ni Richie Spice na kam. Wea sego wezi kwa mzembe hivi, kwenu umezeeka aje. Alafu akasema lazima tuende reggae. Mimi na uzembe yangu nimejipeleka na nimesaidi na ngaraji. Mimi ndio mtu wa kwanza na mtu wa mwisho nilifika reggae na viatu za white. Allah. Akasema without fail, ujaka itakumaliza. Yeah. That's how I found myself listening to reggae until 4 a.m. in the morning. Na ni reggae ni kitu ya maana sana. Ni kitu ya maana vile niligundua. Yeah. Na of course kuna familia kubwa sana ya reggae fans. Tuna washukuru sana kwa kuja. Yeah, asanteni sana. Kwa recognize malimuko. Yeah. Asanteni sana kwa kusupport tu sister yetu mpaka saa hizi. Yeah man. Na pia tunasikia kila wakati alikuwa naenda upande ya Nyanza. Alikuwa na mafans wengi sana huko Nyanza. Ametambulika sana. Huko Meru pia. Vile Reverend Aringo alituambia ati huko nimeweza, wamekubali. Yeah. Hivyo ndo alikuwa naongea. Mm. And tuko na Supermarkets yuko hapa from Nyanza. Ametoka kutoka Nyanza, akuje mpaka hii kuzindikisha. Tumesema at least akuje kusema moja mbili. Fine. Ili kuweza ku recognize at least familia yote. Yeah man. Indo ilikuwa ina msupport kila wakati. Yeah. And it's also good at least for us to acknowledge Supermarkets, karibu sana. Yeah. Mingine waseme moja mbili. Hi everybody. Nime represent Mbogi ya Nyanza. Before nilikuwa niko based hapa Nairobi, but because entertainment scene inaendaga ikigrow kubwa, tuliamua tupeleke reggae na tuconcentrate na Nyanza na Western Kenya. Na kuja kwa market ya Western Kenya na reggae music ilikuwa hard kidogo, maana ke Western Kenya na Nyanza Kenya kuna type of music yenye imeshika hiyo area sana, zinaitwa ohangla kama mnazijua sana.
So wakati nilienda kuwa based Nyanza, nilicheki tunani force kubwa sana kufanya mafans ku Nyanza wapende reggae music. Na nililook around kajabu kucheki nani anaweza pull your numbers. So niligate back kwa Jambi Koikai, manake Jambi Koikai tukotisha fanya nae kazi for so long. Tangu around 2007, tukiwa na Selector Techniques. In fact, mina Selector Techniques tumekuwa tukifanya Jambi na ema show for so long sana. So nili approach Jambi, nikampatia idea vile tunani kupeleka reggae music mashinani. Na ali give in na accept. So tulipeleka reggae music Nyanza na tumekuwa tufanya reggae music na Fire Mama Nyanza, places kama Kindu Bay, Homa Bay, Kisumu, Busia, Kakamega, Siaya, Luanda, yani anywhere Western Kenya. Na watu wali appreciate sana reggae music ya Jambi na amekuwa na great forward sana kule Nyanza. Na watu wa Nyanza mazee wamekondole sana na Jambi, na najua mahali popote Jambi yuko, hata najua fanbase yake ya kwanza ya kubwa sana ya reggae ilikuwa inatoka Nyanza. So najua mali Jambi huko ako tu poa sana. Amemaliza resi yake, sisi tumebaki na resi yetu. Na naomba mazi God afariji familia yake na mafans wake wote. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Asante Super Marcus. Ukirudi Nyanza, gotea mbogi ya Nyanza au vipi? Ya man. Sasa ni Dion Wangoi. Dion Wangoi kuja. Utichapie moja mbili. Kakitamba hivyo pole pole. Alafu akimaliza ndo tutaweza kumuinvite Reverend Liz atuweze kuongoza kwa ibada and the next part. Karibu sana Dion. First of all, I'd like to thank all of you for your support, for being here for the family. Asanteni sana kwa kuja na for supporting us financially as well. So on behalf of the family, I'd like to say thank you. I'll just go ahead and read the tribute. My Jambi. I'll miss you. I'll miss how your laughter filled the room. For so long, you are home. Wherever you were, I knew I'd be safe. You were there for me when we were happy. You were there for me when we were sad. When I messed up, and I messed up a lot. But you sat in your love for me, and you held me through and through. You did this for the whole family, even when you didn't have enough for yourself. I hope you know you are loved. I have so much to say. I just wish you were here still so I could say it to you. I will miss you every day. I will remember you. I love you, baby, forever. Pole, pole sana, pole. Pole sana. Sasa ni community ya satellite. Community ya satellite. Kuna moja mbili wanataka kusema. Jackie na Saitei. Yeah, Jackie na Saitei. Karibuni. Hii ndo community ilikuwa na mlinda kule upande ya satellite. Yeah.